kasi. Leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021. Dr. Gesami amepitishwa na bunge la Nyamira kuwa naibu wa gavana wa pili. Na wawakilishi wote 36 wamepiga kura wote 100% asilimia moja ili kumpitisha kama naibu wa gavana. Haya ndio nilio nayo kwa sasa. Gavana kufanya kazi. Mbona tuendelee kujadili mambo yaliyopita? Asante bwana speaker. Yeah, that is worse than in a job the first place. Yeah.